Wana injili kutoka Marekani ya Maverick City imeshirikiana na kampuni ya Royal Media Services kwenye tamasha ya muziki inayopangiwa kufanyika katika mataifa mbalimbali barani Afrika, Ulaya na Asia. Tamasha hiyo inayojulikana kama The Kingdom Tour itafanyika katika mataifa 9 ya bara Afrika, ambapo humu nchini wanamuziki mbalimbali watatumbuiza wapenzi wa muziki wa injili ya Kikristo katika kaunti za Nairobi na vile Mombasa. Mwanamuziki tajika Kirk Franklin atapamba tamasha hiyo itakayowashirikisha wanamuziki mbalimbali. Tamasha hiyo itapeperushwa kwenye mtandao wa Citizen Digital, runinga Citizen TV kupitia kipindi cha Gospel Sunday na kwenye radio Hot 96. All renowned Maverick City Worship Group who will be coming alongside Kirk Franklin. And this is so important for us as Royal Media Services because it enables us to complete that loop, the 360 degrees experience in terms of entertainment that we're bringing our audiences, and a worship experience like no other. Actually, the tickets are going for $2,499 for the general admission, and that's a pre-sale price, because the ticket price will actually go up to the equivalent of $30. That's about 4,500 shillings. And so if you don't get your ticket now, you will miss out. Naam, sasa tuge